صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمد ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، نشكر من يزمك سبحانه وتعالى وقت نعمشة نعمة عظيمة يا إسلام لكم تكي رحمة نتم صلى الله عليه وسلم ambaye ni kiongozi wa Waislamu. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an suratu Al-Imran, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama dhalikumu shaitan yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Alhamdulillah ala kulli hal. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akizungumza, inastahiki muislamu ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humuita Jibril akamtamkia maneno yanayofuata, alafu Jibril alayhi salam akashuka akaja akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika kwetu. Nikisema hivyo namaanisha nini? Ni kuwa mwanadamu muislamu mpaka ugundue kuwa asili ya maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'an, hii ndio procedure yake mpaka kufikia kwako. Hii itakusaidia wewe kufahamu kwamba yule aliyekuumba ndiye anayezungumza na wewe. Ama katika kusoma Qur'ani na kuipita, basi huenda aya zikapitwa bila mtu kuwafahamu au kuvuta katika fahamu yake ya roho kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuwazungumza na mimi nini. Kumbuka vitu viwili: yeye ndiye muumba na yeye ndiye wajua. Yeye ametuumba sisi na makufari, ameumba waumini na makafiri, na yeye ndiyo yuwajua siri ambazo za makafiri dhidi ya waumini. Sasa katika habari hii na silsila hii, ile ambayo kwamba muislamu na kafiri hawi kitu kimoja, bado silsila ni hiyo hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala yuwatoa siri za sheitani alayhi laana, awaambia waumini, innama dhalikumu sheitani, hakika huyo ni sheitani. Kazi yake nini? Yukhawifu awliya'ahu, kuwatia uoga wafuasi wake. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akakuvua wewe na mimi, akafungua mlango ambao sisi hatutaruhusiwa kuwa miongoni mwa wale wanaoogopa. Akasema nini? Fala takhafuhum, hauna ruhusa mu'min muislamu kumuogopa huyo sheitani na watu wake. Ruhusa yako ikafunguliwa mlango wa pili uingie, wakhafuni, niogope
niwe mimi peke yangu. Nani? Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum mu'minin. Kwa sharti, ikiwa wadai imani, ikiwa wadai imani, mu'min, una ruhusa kutoka kwa mola wako, kufanya ibada ya uoga, dhidi ya sheitani na matwaghuti. Sikiza vizuri. Wewe ni yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika kifua chako ametia Uislamu. Wewe ni yule kwamba umedai ukakata kitambulisho cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe ni yule kwamba ambaye waitwa Abdullah, mja wa Allah, sio Abdu Shaytan, sio mja wa Shaytan. Kwa hivyo ikiwa umedai la ilaha illa Allah, na umedai imani, na umedai Uislamu, na unamsujudia Mwenyezi Mungu mara tano, na unafuata ibada vile ambavyo yatakikana, amekufungia mlango wa ibada ya khaufu. Khaufu ni miongoni mwa ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekulazimisha nazo wewe mu'min. Khaufu ni aina ya ibada ambayo ni kiungo katika ibada zote ambazo zaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Huyo ni wewe. Katika uhai wako na katika kitakacho sababisha kifo chako, Allah subhanahu wa ta'ala amekwekea ibtila, mtihani wa uoga. Lakini wakulazimisha sasa kwa uoga huu usilekee twahuti. Kama vile unavyosujudu, huwezi kulekea parliament. Kama vile unavyotoa zaka, huwezi kutoa kwa ajili ya utwahuti. Kama vile unavyohaji, ukenda haji, waenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo katika uoga ni aina ya ibada, na ibada hii yatakikana irudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni habari twapewa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Angalia mujtama leo, angalia hali leo, ni kwa mujtama kutoka upate mtihani wa kuwa watoto wao wanashikwa, wazee wao wanashikwa, hali zimekuwa na taharuki. Muislamu ameanza kusahau asili yake ya ibada ya uoga. Muislamu amesahau asili yake ya ibada ya uoga, ameisalimisha kwa kafiri. Na ni haramu, ndugu yangu Muislamu, ni haramu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akikupa kwa hii ni ibada, na hii yapasa ilekee kwangu, kwa bahati mbaya ukaelekeza kwa kafiri, wallahi ni katika kufanya maasi. Kwa nini nazungumzia masala haya? Kwa sababu ya taharuki iliyojaa katika nyoyo za Waislamu. Taharuki ambayo kwamba imeletwa na makufar kwa mikono yao. Imekuwa sasa Uganda ni Guantanamo ya Afrika. Akionekana chipukizi waanza kuchipuka kidogo, na imani yake inamfuata Allah subhanahu wa ta'ala, na anafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotaka, na akawa na itikadi ya jihad fi sabilillah. Huyu ndio mlengwa. Anaye itikadi ya jihad fi sabilillah, huyo ndio mlengwa. Fanywa nini? Uchukuliwa akapelekwa Uganda. We are closely working with the Kenyan police and also Interpol Uganda. We are in touch even Interpol International. Katika habari ambazo ziko, takriban watu 100 na Waislamu wameshashikwa Kenya kupelekwa Uganda bila kupewa haki zao. Zile ambazo matwaghuti wamekaa chini wakaziandika, kwa hizi ni haki za mfungwa, au hizi ni haki za kushikwa mtu, akishikwa apewe haki hizi alafu ahukumiwe. The news of 3K
Bandu, Mohammed Aden Ado, and Hussein Hassan Agade seems to have shocked this neighborhood. Idris' wife, Rosemary Sider, says she only learned of the charges laid before her husband through the media. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ولا يزالون ولا هواتاشا يقاتلونكم وبيجانين فيتا كتك وانجاوت إما وجهاد إما في سياسة إما في فيزا وكيوشومي إما في فكري Ima, wala ya zalun, Mwenyezi Mungu ndio anayejua habari hizi, na yeye ametuidia siri akatuambia, yukatilunakum, kuwafata nyinyi kwa vita, kumbuka, anayekufata wewe kwa vita, moyo wake uwa, dhidi yako, ni mchafu sana. Either you are with us, or you are with the terrorists. Allah subhanahu wa ta'ala yuwafungua habari hii kwako na kwangu na kwa muislamu aliyesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hatta yarudukum an dinikum in istata'u wataenda mbio paka mwache dini yenu vile wanavyotaka wao. Hii ni asili ya makafiri kumpiga vita muislamu paka kumwacha aache dini yake. Sasa chukua mfano yanayotokea sasa. Yanayotokea sasa ni kuwa watu washikwa bila hisabu. Na hakuna mlango ambao wewe utadhani utakwenda gota, utapewa majibu ya kuwa fulani ameshikwa kwa nini. Wala hakuna sehemu ambayo utakwenda andika barua ambazo wameandika wao kuwa hii ni procedure, ukiandika hii tutakujibu na hii. Ujibiwe kwa nini waislamu washikwa. Wala tukisema sasa hivi kwa mfano tutataka kuingia mabarabarani, tutake kujua haki zetu waislamu Kenya. Kwa nini muislamu yateswa kiasi hichi? Kwa nini muislamu yaweza kufatwa ndani ya nyumba yake saa 8 za usiku? Pengine amelala na mke wake. Mlango uvunjwe. Alafu mbani kuna mlango uvunjwe. Amelala vipi muislamu na mke wake aliyakuwa alikuwa amestarehe? Vuta nadharia hiyo. Na ni haki yake mwanamke afadhaike. Mwanamume afadhaike, hawajavaa nguo vizuri. Amezingirwa na watu takriban 30 wameshika bunduki. Wamwambia inua mikono juu, hakuna ruhusa ya kuvaa nguo. Wewe na mimi. Hii ndio hali na hii ni kweli. Usishike nguo manake huenda ikawa hizo nguo zina bunduki ndani. Hivi ndivyo inavyofanyika muislamu. Kwa hivyo atakuvalisha nguo wakati yeye wataka baada ya kuasha subhanallah. Wote 30 wa kuangalia wewe. Na mwanadamu ni mwanadamu ndugu yangu muislamu. Ukidhani mke wako alikuwa hali ile na huna ruhusa wewe ya kumvalisha nguo mke wako, na wewe ni katika wale ambao hawajawahi kufikiria kuwa uoga ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu umelengeshwa pipe, ile ni pipe. Umelengeshwa pipe 30 nyeusi, ukaambiwa usishike nguo, na hujaleleka na roho ya kijeshi. Umedhania jihad hakuna. Umedhania kuwa hawa watu hawajatuingilia sisi, wakakuingilia saa 8 za usiku. Subhana maliki nas. Hali hii nayokulazimisha usimvalishe mke wako nguo, utahisi vipi hata baada ya karne moja ikiwa utaishi? Hizi ndio hisia za ndugu zenu wanaoshikwa ndani ya jela wako
hawawezi kuja kumwambia mke wake na kuomba msamaha, mke wangu nilichukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na kuoa katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa itatokea kuachana itakuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikuweza mimi kuitimiza ahadi hiyo usiku ule ulipokuwa wewe uko uchi na makafiri wakaingia, subhanallah, nilishindwa hata kukuvalisha nguo. Huu moto ndio uwaka ndani ya mtu aliyeshikwa. Na Waislamu nje, alhamdulillah, ala kulli hal, kimya. In furthering respect for the rule of law and pursuit of justice, all democracies, including the United States, make mistakes along the way. We've had our share in the United States. Kubwa ambalo sisi twasema ni kwa pia jana bwana mtu mmoja anachukuliwa Nairobi usiku saa 8 nyumbani kwake yeye na mke wake. Niko na watu karibu 10-15 wamemzingira. Wanamchapa. Sasa yeye alikuwa, kwa vile alikuwa akimuuliza kwa sauti, mnanishikia nini na mnanipiga kwa sababu gani na nyinyi ni kina nani? Lakini hawataki kufanya nini kusikia. Waangalia maji ya bahari kwa juu tu. Ukisema yeye na mke wake wadhani nini kimetokea? Achukuliwa mwanamume na mke wake, mamake na dadake. Mwanamume atakuwa mbali, wanawake watakuwa mbali, seli mbali mbali. Wakati wa interrogation, nisikize vizuri sana bwana. Maneno haya waenda usiambiwe na mtu yoyote. Yuleta wale wanawake wa kiaskari chumba cha pili. Alafu mmoja yuachukua ukanda, yuapiga ukuta. Na wale wanawake wa kiaskari wengine kwa sauti ambazo usikii vizuri. Alafu waambiwa wewe kama ulifanya ama ukufanya, sisi tutawaadhibu hao mpaka ukubali. Nakupa nadharia ya kuwa wewe umeshikwa. Alafu umewekwa katika chumba cha interrogation. Chumba cha pili wamefungiwa maaskari wanawake, kwa sababu sauti za wanawake takriban zafanana. Alafu mmoja yupiga ukanda mzito ukutani, wale wanawake wajifanya kama walia, na waambiwa wewe ukikubali au usipokubali hatutaacha kuwapiga mpaka useme ukweli. Haya ndio yanapitikia katika nyoyo za Waislamu ambao wameshikwa. Aletwa mwanamke apige kelele chumba cha pili, na huyo anayekuinterrogate yakwambia ukifanya mchezo huyo atamuingilia. Ukifanya mchezo hao watamuingilia. Alafu sijui utaishi vipi wewe na mke wa kuwa unikubali mwenyewe aingiliwe. Alafu kubali yale ambayo sisi tukwambia. Haya ndio yanopitika katika maisha ya mtu aliyeshikwa. Sio kuwekwa na njaa. Tushazoea saumu na wao wajua kwa hawa wamezoea saumu. Hawawezi kutishwa na njaa. Wala si kumwagiwa maji ya baridi. Manake wajua hawa kwao kuna joto, uoga na maji ya baridi. Interrogation zimebadilika ndugu yangu Muislamu. Na hata ukija ukipata habari ya kuwa yule aliyekuwa akipigwa chumba cha pili si mke wako, wadhani ni mangapi utakuwa umeyasema wewe? Kwa sababu ya nini? Haufahamu. Falata khafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Hujafahamu, hatujafahamu. Kwa hivyo matokeo ni kwa fulani yuko pale fulani, fulani yuko pale fulani, fulani yuko pale fulani, hawa wote
wote wahusika katika jambo hili. Muislamu ambaye watoa siri za Waislamu kwa sababu ya kuchelea mke wangu ataingiliwa na watu wengine, kwa sababu ya kuchelea mke wangu yapigwa huko chumba kingine, kwa sababu ya kuchelea madhara yanayotokea kwa wanawake wetu, kuna udhaifu mkubwa sana ndugu yangu Muislamu katika umma huu. Na yule wa mwanzo angesema mimi sijui, roho yangu nitaitoa kwa ajili ya Allah, na sina shaka roho yangu ikitoka nitapata janna. Na yule aliyeshukiwa wa pili akawa na msimamo huo, hawangefika 100 na hawawezi kushika watu 100 na ikiwa hawajui wafanya nini. Baadhi ya majasusi watamka wazi, wasema wazi kwa ufagio ambao tumeuanza Nairobi utakuja Mombasa. Ufagio manake ni nini? Ni chombo cha kuondolea taka. Na aliyekusudiwa taka ni nani? Ni wewe na mimi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafika zama makafiri wataitana kuwapiga Waislamu kama wanavyoitana watu kula chakula. Yuwabashiri zama zitakuja wakati yeye yuko hai, wakati mambo hayo hakuna katika daula yake, makafiri wataitana, njoo kama wanavyoitana watu kula chakula. Lakini hii kuitana ni kuwa kumpiga vita Muislamu, wewe na mimi. Na yoyote aliyesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wataitana wao. Ile biriani inayoitiwa kuliwa ni wewe, wewe ndio biriani. Chakula ambacho chaitana watu waitana njoo ule ni wewe na mimi. Sahaba mmoja kainuka kwa hamaki, sikiza masahaba walivyokuwa, akauliza swali ambalo ukilizingatia utajua walikuwa wanaume kiasi gani. Aw min qillati ya Rasulullah, kwani itakuwa sisi ni kidogo sana ya Rasulullah mpaka waitane makufaru wote ulimwengu mzima kututesa sisi, kutuumiza sisi, kutuua sisi, kutudhulumu sisi, kutunyanyasa sisi? Awi min qillati ya Rasulullah, je tutakuwa kidogo Rasulullah? Akasema la, sio kidogo. Sahaba katika itikadi yake yajua hawa watu watakuwa si waoga, labda iwe kidogo sana hawa watu kusimama dhidi ya makafiri. Ile amali ya uoga, huyu sahaba aliyeuliza alikuwa ameisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akauliza wangapi watakaokuwa. Alikuwa hana shaka ya kuwa Muislamu, yakini yake na uoga wake ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Awi min qillati ya Rasulullah, je tutakuwa kidogo Rasulullah? Mtume wa Mwenyezi Mungu amwambia la, walakin ghutha'uka ghutha'i sayl, umma ambao utakuwa watakuwa si kidogo. Wana Obama alayhi lana juzi wasema in every 5 people one is a Muslim, kauli yake hiyo. Katika watu watano wanaotembea katika ardhi hii, mmoja ni Muislamu, wanne wana dini tofauti tofauti. Lau Waislamu wakashikana ulimwengu mzima ni watu wangapi? Ni mabilioni. Kwa hivyo
Mtume sasala mabashiri kitu ambacho kitatokea kwa haki ya kuwa la watakuwa sio kidogo. Walakin tatizo liko hapa. Ghuthaun ka ghuthai sayl. Watakuwa hao watu si wazito wa imani. Ni kama taka, taka za baharini. Kauli ile amechukua kafiri kwa mtume wako. Yuasema tumeanzisha ufagio. Ufagio wa kufagia takataka. Yeye wajua kuwa mtume wao aliwabashiria watakuja kuwa kama taka hao. Kwa hivyo operation zetu tutazita ufagio sasa. Subhana maliki nas. Mayahudi wasema Muhammad mat, Muhammad mat, Muhammad rah, Muhammad rah, Muhammad amekwenda, Muhammad ashakwenda, Muhammad ashakufa, Muhammad rah, Muhammad mat, baki al banat. Subhanallah. Nguruwe akuita wewe banat. Waliobakia ni wanawake. Wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam Uhud, mwanamke ameonesha maajabu katika ulimwengu wa Kiislamu. Sheikh, wakati watu watoroka vita, vita vimechacha, masahaba wameasi amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhani mtakwenda chukua ngawira, tumeanza kushinda vita. Vita vikawageukia, ikawa ni mtihani kwao. Makafiri wakaanza kuchacha, na ikawa ni mtihani kwa kifua cha muumini aliyekuwa siku hiyo ya maaraka mbele ya makafiri, kiasi ya kuwa watu wakawa hawamjui mtume sallallahu alaihi wasallam, wamtoroka. Asema mama yetu Nusaiba binti Kaab, nilikuwa mimi pamoja na wanaume tisa wengine tumemzingira mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Uhud. Akatokezea Ibn Qamia na farasi wake, akiapa kiapo, nisipomwangamiza Muhammad nitaangamia mimi bora. Na mama akasikia kile kiapo. Nini alichokuwa ameshika mama huyu mkononi? Ni mtungi wa maji. Mtungi wa maji. Anasema siku ya Uhud mimi ilikuwa nikipeleka maji nikiwasaidia watu. Tulikuwa wanawake wachache sana. Miongoni mwa kazi tulizofanya ni kuwapatia mujahidina maji na kushona nguo zilizopasuka na kuangalia wale walioumizwa. Hizi ndio kazi ilikuwa tumeshika. Lakini vita vilivyochacha, mama alisimama na mtungi wa maji. Ibn Qamia yuaja na farasi. Sheikh, vuta picha. Mtu juu ya farasi kafiri ameapa kumwangamiza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ana nguvu kiasi gani kimwili? Si mtu mdogo huyo. Farasi yuasonga mbele na mama akaona kweli huyo atamwangamiza mtume sallallahu alaihi wasallam. La kufanya ni kusongea kumkabili. Subhana maliki nas. Mwanamke yuamkabili kafiri juu ya farasi. Mama yetu, asili yetu, imani yetu, jihadi yetu, dini yetu, hii ndio asili yetu. Mwanamke wetu huwa yuko hivi. Akarusha panga, akakinga na kile kidugulia cha maji na ncha ngozi. Ndugu yangu Muislamu, kitafanyika nini? Lazima kitakatika. Panga likaingia mpaka mkononi. Mtume sasalam kumuona mama Nusaiba iliwatoka damu, amwambia mtoto wake, mwangalie mamako. Na kupita masahaba mbio na silaha watoroka. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye ameshindwa abwage silaha, ambaye ataweza ashike silaha. Mama Nusaiba
Ibrahim asema kuna mtu alipita mbio akabwaga ngao ngaichukua. Ibn Mkhami akawa yuaja. Kila akitaka kumpiga Mtume sa salam na mwekea ngao. Baadaye alichukua jiwe akapiga jicho la farasi. Mwanamke apiga farasi. Mwanamke yampiga farasi mpaka farasi anguka chini, akamrukia Ibn Mkhami akamuua. Lakini jeraha yake aliyopata alikaa akifanyia dawa takriban mwaka mmoja mzima. Mtu alipopiga farasi akamkata mama mkono. Baada ya kutambua Muhammad Rasulullah, asema mama Nusaiba, siku ya Uhud niliondoka na jeraha 13 za mkono. Kwa hiyo kila ilipokuwa ikipigwa panga jeraha 13. Vuta nadharia, mtu yuko juu ya farasi yuwapiga panga, wewe waeka mkono kwa ajili ya Allah sallam asimu. Kila jeraha ya mwambia jeraha mwenzake, mimi ni bora kuliko wewe. Na mwanadamu yuko hivi alizungumza, ukipigwa kisu lazima nyama zitaachana. Mara 13 huo uko hali gani? Na wewe ni mwanamke. Akainuka Mtume sallallahu alaihi wasallam baada alipokuwa yuko, amwambia Nusaiba, omba unalotaka na mimi nitakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Rasulullah, nataka niwe jirani yako, rafiki yako katika jannatul firdaus al'ala. Subhana maliki nas. Mwanamke ambaye alikuwa akijua inna madhali kuni shaitani, huyu ni shaitani tu. Ibn Mkhami ni mtoto wa shaitani. Yukhawifu awliyaahu, kazi yake ni kutisha watu ambao wamfuata yeye. Falata khafuhu, unaruhusa wewe kumwogopa kafiri kabisa. Wakhafuni in kuntum mu'minin, niogopeni mimi mkiwa nyinyi mna imani. Simama hapo ndugu yangu Muislamu, pima na mizani. Kafiri ambaye wasema Muhammad raha, Muhammad raha, Muhammad amekwenda, Muhammad ashakwenda, Muhammad mat, Muhammad mat, Muhammad ameshakufa, Muhammad amekufa, baki ya lbanan, baki ya lbanan. Tukubali kuwa sisi banan. Tukubali kauli ya Yahudi kafiri nguruwe. Watu waita katika mizani ataka kwa sababu ya kitu kimoja tu utaki kukishika. Fala takhafuhum, usiwaogope. Wakhafuni in kuntum mu'minin, niogopeni mimi ikiwa kweli nyinyi mwadai imani. Ama ukishikwa ndugu yangu Muislamu, hawa wanaokushika huna shaka katika imani yako ni makufari, na huna shaka wanakushika kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa nini una shaka ya kuwa Mwenyezi Mungu ndio atakuwa? Allahu waliyu ladhina amanu, wewe una imani, kwa nini una shaka ya kuwa Mwenyezi Mungu ndio atakuwa wali wangu nikiwa ndani? Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur, atamtoa katika dhulma ya makafiri aniweke huru katika nur. Imma nusra, imma shahada, innama baina khayarain. Itikadi yetu sisi yatusimamisha katika mambo mawili, imma an naisha mumakkanina ala ardhina, imma tuishi katika ardhi yetu tukiwa tumemakinika. Naf'alu ma nasha, tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye. Na'budu rabbana kama amarana, tumwabudu mola wetu kama ambavyo ametuamrisha tumwabudu, kutoka swala mpaka jihad fi sabilillah. Wa imma, ikiwa haiwezekani hilo,
masiruna ila aljanna. Tuondoke twende janna. Kwa mkono wa kafiri, wewe waweza kupata jannatul firdaus al-a'la. Sasa sifahamu uoga wa nini? Au hatufahamu uoga wa jawapi? Sikiza vizuri. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu yokichukia, usuli ya ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yoipiga vita, ni kuridhisha kiumbe kilichoumbwa na kumuasi Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba. Toa iwe ya makhluk badili ya kuwa iwe ya khaliq. Uoga uwe wa makhluk badili ya kuwa uwe wa khaliq. Hili la mchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi kikubwa sana. Kwa sababu wewe wachukua ahadi katika swala, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na ibada zangu na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, paka roho yangu inapotoka, lillah, ni kwa ajili ya Allah. Maneno mazito sana unamwahidi Mola wako. Na kifo changu ninaambatana na fala tamutunna illa wa antum muslimun. Haitatoka roho yangu, na muahidi Mwenyezi Mungu tena takriban mara tano kwa siku au na swala za sunna zingine, uhai wangu utakuwa kulingana na vile unavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kifo changu kikitokea, kitakuwa kwa ajili yako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hii umeichukua katika mizani ya uzito, na kauli yako ni kauli ya Muislamu thabit, na mizani unaopimwa nayo wakati waongea ni wa maelfidhu min kauli illa ladayhi raqibun atid. Utoi kauli katika mdomo wako wewe, isipokuwa ubavuni mwako kuna malaika ambao wakuandikia. Na ukamwahidi Mwenyezi Mungu uhai wangu, maisha yangu, na kifo changu kitatokamana na vile unavyotaka wewe. Hii ni tafsiri, maana yake ni kuwa uhai wangu nitakuwa nikipigania la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah paka niifikishe bendera kusimama. Wa mamati, naomba Mwenyezi Mungu nisiwe miongoni mwa munafikun ambao Mtume SAW amesema, man mata wala miyaghzu, yule aliyekufa wala hakupigana katika maisha yake, na maisha ushayafunga na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtume wako yuko kutafsiria maisha yako. Man mata wala miyaghzu, ameishi maisha wala hakushika silaha. Wala miyuhadithu nafsahu bighazwa, wala miyuhadithu nafsahu bi, wala hakukaa na roho yake akazungumza nayo, siku moja nitakupeleka wewe vitani dhidi ya makafiri, nitakupeleka jihad fi sabilillah, nitawadhalilisha makafiri kwa silaha kwa ajili Mola wangu yupenda hivyo. Walam yuhadithu nafsahu bi, akaishi tu bila kufikiria jihad, bila kufikiria ndugu zake wakishikwa nini utokea, bila kufikiria kwa Mtume SAW alipokuwa yuafa ameharamisha mambo matatu ya Muislamu dhidi ya Muislamu: damu, heshima na mali. Wewe Muislamu, damu ya Muislamu ni haramu kwako. Heshima ya kumsengenya na kumuita majina maovu ni haramu kwako. Na mali yake kuila batil ni haramu kwako. Vipi iwe halali kwa kafiri?
kafiri ni innama al-mushrikuna najas. Najis kama kinyezi choo. Mwenyezi Mungu amempa hadhi hiyo. Yeye ndio aliyemuumba. Na yeye wamjua bora na yeye wasema level yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama najis. Wewe muumini mizani yako iko juu sana kuliko kafiri. Umeharamishiwa damu ya Muislamu, heshima yake na mali yake. Kwa nini damu ya Muislamu ni halal? Kwa kafiri ambaye ni najis, heshima yake, nimekuambia akivunja nyumba usiku saa 8, yuaweza kukushikia zile pipe. Pipe zile ambazo wenyewe haitalibunduki. Wallahi billahi tallahi, washika zile kwa ajili ya school fee ya mtoto wake. Hakushika kwa ajili ya kitalu kama wewe. Lakini akikushikia akwambia usivae nguo unaovaa. Iwe vipi heshima ya Muislamu halali kwa kafiri? Na akiingia kwa nyumba, kwani atukusikia wameiba nini? Kwani hatujui vingapi ambavyo wameiba katika nyumba ambazo waingia? Utakwenda wapi ukagote mlango wewe, isipokuwa mlango umefunguliwa na hutaki kuingia? Hatutaki Waislamu aiza kwa mikono yetu. Wahara alfasadu fil bahri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Mikono yetu wenyewe imekataa kufungua mlango wa iza. Man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bighazwa mata wa ala shub'atu min an-nifaq. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Nifaq, Sheikh. Wakati watu wakisema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinahu fi janna, ile maiti yako ni nifaq, kwa sababu uliogopa kuzungumza na roho yako kupigana kwa ajili ya Allah. Uliogopa kuzungumza haki mbele za watu, pengine huenda likaikuwa shimo la tewa. Shimo la tewa ni shimo la tewa, si shimo lako.